jina naitwa Ndeni Mushi, ni mfugaji wa mifugo kama kuku na ng'ombe. Na mimi ni mfugaji wa kuku na ng'ombe kwa sababu wananisaidia kwenye kipato pamoja na lishe kwa watoto na familia nzima. Daktari wangu ni mwanamke na anaitwa Anande Munisi, ndio anatusaidia kwenye haya masuala ya ufugaji wa kuku. Jina langu naitwa Anande, Anande Jasti Munisi, ni msichana lakini pia najishughulisha na ufugaji, ila nimesomea afya ya wanyama na uzalishaji. Anande amekuwa msaada kwetu kwa sababu tangia aje huku amekuwa akitusaidia kupata vifaranga, anatuletea vifaranga, anatusaidia katika chanjo na kuangalia magonjwa. Kuku akipata shida kidogo ukimpigia simu yeye hakawi, anakuja haraka anakusaidia. Kama kuku anaumwa anasovu haraka anawapa dawa, wanakaa vizuri. Cha kwanza ambacho nimependa kuwa tofauti na wengine ili nipate wateja wengi na nao, kwanza kabla sijamuuzia mtu kuku huwa nafuatilia kujua banda lake na atakapoweka. Nikisha angalia ninamuuzi na mpelekea kwa makubaliano ambayo tutaweka, lakini nitamfuatilia, na kama ni chanjo nitampatia, kama ni matibabu nitampatia, na kama ni kutafuta wateja, kama nataka wameshakuwa au wametaga nataka soko la mayai namtafutia na muunganisha na soko la mayai, lakini kama ni nyama hivyo hivyo. Lakini alivyoanza kufanya kazi na sisi amekuwa msaada kwa sababu yeye anatuagizia vifaranga na tusaidia pia kwenye kukuza wakishakuwa wakubwa, akipata sehemu yenye soko zuri yeye anatusaidia kutafuta soko. Kwa mfano akipata la 10,000 anatafuta tena, akipata la 15,000 anatafuta tena, ile bei nzuri akipata la 20,000 anatuagizia sisi tunapeleka, au yeye mwenyewe anaweza kuja kutusaidia kuwapelekea. Kwa hiyo tunapata faida na pesa nzuri. Kuwa ndani ya women in business nimejifunza vitu vingi. Kwanza kukutana na walimu ambao wametufundisha vizuri, nimeweza kujiamini. Lakini pia kuona masoko, kutafuta masoko ndani ya women, mimi nilikuwa sijui, lakini ndani ya women business tumefundishwa hiyo. Lakini pia nimeweza kufanya biashara kwenye mtandao, japo sio sana, lakini nimeanza kufanya. Lakini pia nimeitwa na wafugaji nje ya eneo langu. Yaani ningekuwa sifanyi kitu ambacho kazi ninayofanya kwa sasa hivi, pengine sasa hivi ungekuta niko ni mama wa nyumbani tu, nasaidia kazi za nyumbani, au ungekuta nafanya tu shughuli ndogo ndogo za kulima, labda mboga mboga hivyo na kuuza. Matarajio ya baadaye ni kwamba natamani nje ya hapa, nifuge nje ya hapa, yaani niwe vendors mkubwa, niweze kutoa kuku sehemu mbalimbali, especially kama hiyo ya Dar es Salaam ambayo tumeipata kule kwenye ita. Nikipata hela nifungue branch kule, na boma pia nimeipata sehemu nifungue branch